Katika kaunti ya Kajiado hii leo, katika juhudi za kurai jamii ya Maa kumuunga mkono katika azma yake ya kuwania urais ifikapo Agosti mwaka huu, Odinga hata hivyo ameahirisha ziara yake katika kaunti ya Busia hapo kesho. Primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Vile vile mimi nimesema hapa kama mfano kama Kajiado ni wafugaji. Sio? Na mambo ya ufugaji bado yanaleta faida sawa sawa. Nataka kuona kama mambo ya ufugaji inafaidisha watu wetu. Kwa hivyo tutaangalia vile tunaweza kubadilisha hata ile hali ya ng'ombe yetu hapa ili waweze hata kupata maziwa mengi ya kutosha. Ndapata yale processing sawa sawa. Value addition. Kwa mfano mambo ya leather inaimarishwa, tutengeneza viatu na vitu kama hizo, sio? Alafu vile vile tunataka kuona kama wakati ambaye hakuna maji, tunavuna maji wakati wa mvua. Tunajenga mabwawa na vidimbwi ili tunaweza kuvuna maji wakati ukame, hizi mifugo ziko na maji ya kutosha. Na vile vile malisho vile vile tunaweka kwa ng'ombe yetu. Sawa sawa. Hapa mko na mbuga hapa ya Amboseli. Na Amboseli haleti faida kwa hapa, sio? Tutafanya kama vile nafanyika kule Masai Mara. Sawa. Na vile vile watu wa KWS mpaka waangalie maisha ya binadamu kuliko ya mnyama. Na wale ambao wamepata athari kwa kupanda ya wanyama wapate vile vile ridhaa kutoka kwa serikali. Sio sawa sawa? Ingine mambo ya miundo msingi, mabarabara, mambo ya maji, mambo ya stima tutatengeneza vizuri hapa Kajiado. Sawa sawa? Mambo mengine tumesema ati vijana wakipata mafunzo wapate kazi ya maana. Pana kazi ya kusukuma wilbaro. Sawa sawa? Umekataa wilbaro? Umekataa wilbaro nione kwa mkono. Tatu, tunataka kuona wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa? Unaunga hiyo mkono? Alafu ingine